Pia mimi nachukua fursa hii sana sana kushukuru chairman wote wa ODM in all the county, the 12 sub-branch chairman, ambapo jana waliamua ya kwamba FCP Fernandez Barasa atakuwa mwenyekiti wa chama cha ODM Kakamega County. Mimi kama governor wenyu ambaye ni wa chama cha Azimio, I want to accept ile uongozi ambao nimepewa na machairman wote ambao waliangalia katiba ya ODM which authorizes them to elect a chairman, and I want to commit, nitafanya kazi tukishirikiana kwa karibu sana na party leader wetu ambaye ni Raila Amolo Odinga. Sisi kama wanachama ODM, we respect the fact that Raila Amolo Odinga amekubaliana na rais wetu William Samoei Ruto kwa mazungumzo. That is statesmanship. Kama sisi wana ODM, we want to applaud our party leader. Na mimi nataka kuambia Raila, leo I want to confirm once again I'm your total loyalty, na mimi kama kiongozi I will not disappoint you in Kakamega County. Nashukuru sana kwa sababu jana nilipigiwa simu na baba Raila Amolo Odinga to congratulate me for being elected kama chairman wa ODM Kakamega County. Na chama cha ODM sio chama cha mtu binafsi. This is a party which is the oldest party, na ni chama cha wananchi. We must strengthen our democracy, and mimi kama kiongozi wenyu, I want to assure you, mimi nitakuwa kiongozi wa kila mtu. Hiyo ni mambo ya chama, na ukiendelea kwa mambo ya maendeleo, I will serve everybody without any discrimination. Obera, mimi ni gavana wa Kakamega County, nitawafanyia kazi bila kuangalia misingi ya chama, misingi ya rangi na mambo ya kanisa. I will serve all of you equally bila ubaguzi wowote. Na Obera Nyangaino, tumekuja hapa kwa shughuli ya matanga na harusi ya mwisho ya mzee wetu Stanley Ndinya. Niko kwa sababu leo pia ni siku ambayo sisi kama Wakristo tunasherekea ufufuko wa Kristo ambao ni kesho katika mwendo huu wa Pasaka. Ningependa kama gavana wenyu pia kuchukua fursa hii kuwatakieni heri njema ya Fanaka na pia Pasaka njema ambayo tunamaliza hapo kesho.